Kenny Bob que jungle mood. Poa sana bo. Umesikia wimbo mpya inaitwa Bubbly Bubbly. Utaokoka lini? Nimekuja kukuambia hiyo chai yako haina koko ya kutosha. Acha niongeze kidogo. Ah, oh, utaniona. Kuja hapa, mahabusu wewe. Number 2, Madam Grace. Anakuwa na mtoto class 4 kataniona. Baadaye. Number 3, Mr. Karaoke. Anakuwa amepanda mahindi kwa shamba ya shule. Kesi yangu sikizani hapa. Leo tupatane huko kwa shamba tuchome mahindi. Sawa. Baadaye. Sio utakula mahindi. Eh, na mtamu. Hey, mahindi za shamba yako zinakuwa tamu. Eh? By the way, unatumia fertilizer gani? Kuja hapa, you carpet. Rara chini parallel. Nimesema rara chini parallel. Okay, class. Use the Proto's principle to sanitize this equation. Eh? What is this? Mission accomplished. Mama, linda, linda nguo zako. Kesho kutwa kuna harusi kubwa ya Wamboi na bwana yake. Bwana yake ni Bob Kichongumu.